Kwa majina naitwa Justin Baada. Nafundisha practicals za aina tofauti tofauti katika masomo ya science. Hapa tuna jaribio ambalo ni muhimu sana kwa mwalimu hasa wa kemia. Anakuwa anaandaa solution. Anaweza kuta kaandaa solution alipokuja ku anapokuwa anatengeneza swali, alipokuja kutitrate zile solution ikuweza kupata volume ya asidi, akajikuta kulingana na pipette aliyotumia akajikuta amepata volume ambayo hakuikusudia, maana yake imezidi ile aliyokusudia. Labda alitumia pipette 20, alitarajia labda volume apate 20, sasa imezidi pale alipokuwa anakusudia, akapata labda 25 au 26 na lengo lilikuwa apate 20. Anafanyaje ili aweze kuirudisha 20? Aweze akasema amwage solution ili aweze kuandaa tena, inachukua tena muda kidogo. Kwa hapa namuelekeza namna ya kufanya, pale pale alipoishia anaweza kaendelea ili kuhakikisha volume ile inapatikana 20. Tuna solution zetu hizi ambazo tumeandaa. Hii ni 0.1 mol sodium hydroxide na hii ni 0.1 mol ambao ni hydrochloric acid. Tunaanza ku titrate solution zetu hizi, tumeandaa hapa, tumeandaa kuangalia volume yetu italeta ngapi. Tumetumia pipette yetu hii ya 20, tumeichukua base yetu tunaiweka kwenye conical flask. Tayari tumeshaweka asidi yetu humu ambayo ni 0.1 mol hydrochloric acid, na humu kwenye conical flask tayari tumeshaweka base yetu ambayo ni 0.1 mol sodium hydroxide. Tutaweka indicator yetu hii ambayo ni mo, tutaweka 3, kisha tunaenda kutitrate. Cheti hapa. Volume yetu hapa ni 26.5. Na tumetumia pipette ya 20. Tumepata 26.5. Base ni 20. Bomu tulipata ya acid ni 26.5. Sasa hapa tulikuwa nataka tupate volume ya acid ije 20 kama ilivyo pipette tulotumia. Imegoma, imeenda kupitiliza mpaka ikaleta 26.5. Nafanyaje? Hapa lazima uangalie utofauti wa volume uliokuwa unaitaka na volume iliyozidi. Tuangalie kile kilichozidi. Na tuchukue 26 toa 20 ambayo ni volume ya asidi uliyokuwa unaitaka. Ukitoa pale inana utapata volume mpya ya asidi, volume iliyozidi au tofauti ya ile volume inana kwa 26.5 toa 20 ambayo ndio volume unaoitaka wewe. Kwa ukitoa pale inaleta 6.5. Sasa wewe ukishapata 6.5 tunafanyaje? Yana hili unachukua 6.5 unagawia na volume ambayo umeipata baada ya kutitrate, volume ile uliyopata wewe baada ya kuwa unafanya titration pale ambayo ni 26.5, unazidisha na kiasi cha volume ulio ya concentrated acid ambayo uliadd mle au uliitumia kutengenezea solution yako, ambao kwa mimi hapa nimetumia 3 centimeter cubic volume ya concentrated acid ambayo ni dissolve kwenye maji 250 ya maji. Kwa hii ni volume ya concentrated acid, ndio unaizidisha hapa. Ndio kuzidisha hapa napata, kwa hivyo tunapata kuzidisha hapa kugawia tunapata 0.7 ile. Kwa hiki ni kiasi cha concentrated acid volume
unatakiwa ukaipime kwa volume ya acid, concentrated acid ambayo unatakiwa ukaipime ni 0.7 centimeter cubic, ambayo hii kaiongeze, pima volume hii kaiongeze kwenye ile solution yako hiyo hapa, kaiongeze hiki kiasi mle. Tunaenda kuona hapa. Concentrated acid yetu ni hii. Tunapima volume ambao ni 0.7. Tunapima humu. Tayari tumesha pima kiasi hiki cha concentrated hydrochloric acid. Tunaenda kukiweka kiasi hiki cha 0.7. Ujazo huu tunaenda kuweka kwenye solution yetu hii. Ongeza humu. Machanganya. Solution yetu hii tulopata ndio tunaenda kuitumia kufanyia titration tena. Narudia tena titration yetu pale. Solution yetu hii tulopata tunaenda kuijaza kwenye billet yetu hapa. Tumeshaweka kiasi chetu hiki cha sodium hydroxide humu. Naweka drop kadhaa za indicator yetu MO. Solution yetu hii mpya tumeshaijaza humu kwenye billet ambao ni asidi yetu hiyo ambayo tume ni mpya hii. Tunaenda kutitrate. Tayari tukiangalia hapa mabadilikia kwenye 20. Kwa tumepata volume mpya ya asidi ni 20. Ambayo ndio ile ambayo mwalimu alikuwa anakusudia kuipata alipoandaa solution zake. Hii njia inamsaidia mwalimu kuweza kusaidia kama alikuwa ameandaa na alivyokuwa subia haijapatikana, hii njia anaweza akatumia ikamsaidia kuweza kupata volume husika.